alikuwa nazo nguvu nyingi. Daudi alikuwa na uwezo mkubwa. Daudi alikuwa nazo nguvu nyingi. Daudi alikuwa na uwezo mkubwa. Akiwa machungani alimuua simba na dubu. Akiwa vitani alimpiga Goliathi wa Gathi, akamkata kichwa. Akiwa machungani alimuua simba na dubu. Akiwa vitani alimpiga Goliathi wa Gathi, akamkata kichwa. Na mimi nimegundua siri ya ushindi. Nimegundua siri ya ushindi. Ushindi uko kwa Yesu. Nimeona Yesu ni mshindi wetu. Oh yeah mama. Siri ya ushindi. Siri ya kwanza ni utakatifu, usafi wa moyo. Siri ya pili kulisoma neno la Mungu, kulitafakari. Siri ya tatu maombi kwa sana tena kwa bidii. Siri ya nne kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Siri ya kwanza ni utakatifu,
chap wimbo mmoja na Mungu wa mbinguni awabariki. Baada ya Victory Furaha mkiandaa kazi yenu, karibuni na Mungu wa mbinguni awabariki. Chap chap. Nilaze kichwa changu kwa viwango vingine, nimwabudu Jehova chini ya mbawa zako. Chini ya mbawa zako, kwa viwango vingine, kwa viwango, nikuabudu Jehova, Nilaze kichwa changu. Asante. Wanadamu mmekengeuka, mmeziacha njia za Mungu wenu, njia enzi za baba zenu, mmefuata njia zenu wenyewe. Wanadamu mmekengeuka, mmeziacha njia za Mungu wenu, njia enzi za baba zenu, mmefuata njia zenu wenyewe. Wahubiri wamehubiri sana, kusema wamesema sana, wachungaji pia usiseme, lakini bado hambadiliki. Neno la Mungu mmelisahau, sheria zake mmezikanyaga. Wahubiri wamehubiri sana, kusema wame
ukikanyaga. Haleluya. Utapataje kupona usipoujali wokovu? Utapataje kanisa kupona usipoujali wokovu? Utapataje taifa kupona tusipoujali wokovu? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Bwana sema, nirudieni, nami ni Bwana, nitawarudia. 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 Asante Bwana Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Karibuni Furaha Kwaya. Baada ya Furaha Kwaya, makuhani muandae kazi. Karibuni na Mungu awabariki. Nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe. Wamependeza, hawajapendeza? Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu na kwa ajili yao. Haleluya. Amina dada zangu. Sijasikia makofi na vigelegele. Hey!
wautesao mwili, wala wasiweze kwa roho. Siwaogope hao mwili, wautesao mwili, wala wasiweze kwa roho. Nitawaonyesha yule astahili kuogopwa, nitawaonyesheni mtakayemwogopa. Nitawaonyesha yule astahili kuogopwa, nitawaonyesheni mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ataangamiza roho jehanamu milele. Mwogopeni yule ataangamiza roho jehanamu milele. Hallelujah. Hey.
wasiweze kwao. Msiwaogope hao, wala wasiweze kwao. Mwogopeni yule atakayeangamiza roho, ili nafsi na roho jehanamu milele. Mwogopeni yule atakayeangamiza roho, ili nafsi na roho jehanamu milele. Isikie kigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tumuogope Mungu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amina. Makuhani kwaya chapa wimbo mmoja na Mungu awabariki. Unaweza Mwana wa Mungu, unaweza Mwana wa Mungu, Yesu unaweza, Yesu Asante. Asante. Kigelegele kwa Bwana. Uni wakati Kuamka sasa kutoka usingizini, kuamka sasa, mchana huwa umekaribia. Kuamka sasa kutoka usingizini, kuamka sasa, mchana huwa umekaribia. kila bonde itainuliwa, milima itashushwa, palipo paluzi patasawazishwa, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kila bonde litainuliwa, milima itashushwa, palipo paluzi patasawazishwa, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni na mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni na mapito yake. Uni wakati Kuamka sasa kutoka usingizini, kuamka sasa, mchana huwa umekaribia. Kuamka sasa kutoka usingizini, kuamka sasa, mchana huwa umekaribia. Kigelegele kwa Bwana. Amka, mchana umekaribia.
sana ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Sijafikia sema kwa Bwana. Haleluya. Amen. Kipindi cha matoleo nitamkaribisha mwazina kwa ajili ya utaratibu wa utoaji. Karibu baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Mungu atubariki sana kwa ajili ya ibada njema. Naamini kabisa ndani ya moyo wako na furaha, na Mungu atubariki kwa ajili ya ratiba zote zinazoendelea. Na wakati huu sasa tunaingia ratiba nyingine ya utoaji wa sadaka. Niweze kutumia fursa hii kuweza kupatia utaratibu wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tutakuwa tuna awamu 3 za kutoa sadaka. Awamu ya kwanza na awamu ya pili tunatoa sasa, lakini awamu ya 3 tutatoa baadaye mchungaji atakapokuwa amesimama. Awamu ya kwanza itakuwa sadaka za kawaida au sadaka ya ibada, na awamu ya pili itakuwa sadaka zaka, shukrani, pamoja na sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji wetu. Na awamu ya 3 tutakayotoa baadaye mchungaji atakapokuwa amesimama itakuwa ni sadaka kwa ajili ya kusapoti kambi la kina mama la mwezi huu wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Na mpangilio wa utoaji wa sadaka ni ule ule. Tunaanza na kolamu ya kwanza kina baba, tunaenda pili, tunaenda vivyo hivyo hadi tunamalizia kwa kina mama. Kama umeelewa, tuweze kupigia mkono namna hii. Amen. Mungu akubariki. Basi unaweza kusimama hapo ulipo sasa. Unaweza kusimama hapo ulipo, unaweza kusimama. Naomba uweze kufumba macho, nami nitakwenda kuomba kwa ajili ya wakati huu. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu kwa msaada wako, kwa uwezo wako na kwa neema yako ambao Bwana unazidi kuimimina katikati yetu. Tazama ni wakati mwingine tena watoto wako Mfalme, tunakwenda kutolea sadaka kila mmoja kwa wakati ambao Bwana umemwandaa. Wakati unaokabidhi mikononi mwako, uwezo wako na nguvu zako zikapate kuhusika. Kila mmoja akapata kutolea kwa upendo na furaha. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi kama Mungu amekupa kibali afya leo, niombe uendelee kusimama. Twende mbele za Bwana tukamtolee kile ambacho ametujalia. Haleluya. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Bado kuna mtu amenuna. Hiyo sio furaha. Namtolea Bwana wangu nilivyo navyo, alivyonipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana wangu kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Isikie shangwe makofi na vigelegele kwa Yesu. Namtolea mali zangu kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea fedha zangu za mifukoni alizonipa yeye Yesu, namrudishia.
Wamama hawajaimba bado. Namtolea Bwana wangu nilicho nacho, alichonipa yeye namrudishia. Nisikie shangwe, makofi na vigelegele. Twende,
Tumshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Basi tunaingia awamu ya pili, sadaka, zaka, shukrani pamoja na sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji wetu. Karibuni na Mungu awabariki. Endelea kuimba, kusimama hapo, tukaendelea kumwazimisha Bwana. Iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Tunakurudishia utukufu wako Baba. Sikia wamama mlipo, weka kigelegele. Hatukusi utukufu ni yako. Tunakurudishia utukufu wako Baba. Mwenye enzi na uweza, mwenye mamlaka yote, unapita Yesu, wewe ni wewe. Iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Mwenye uwezi na nguvu, mwenye nguvu mamlaka, uliyetupenda ni wewe. Wamama bado hujaimba kula. Makofi na kigelegele. Punga namna hii. Punga kule nyuma bado hajapunga. Punga. Ndiyo Bwana, Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asante kwa ibada. Tulishatoa maelekezo na utaendelea kutoa maelekezo kila mmoja wetu kuiombea ibada kwa kumaanisha, na jiandae kwa maandalizi yote ulimwengu wa roho na wa kawaida kushiriki ibada hii, ili uwepo hapa kwa faida wala si kwa hasara. Amen. Kilikuwa kipindi cha matoleo. Kawaida sadaka ile ya kwanza imeainishwa katika maandiko na inashauriwa kwamba unapokuja nyumbani mwa Mungu, kama unacho cha kutoa, njoo nyumbani mwa Mungu na kitu hicho.
maana imeandikwa, asije mtu nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lakini huwa tunaweka bii yake, endapo kabisa, Mungu ni shahidi, kuna cha kutoa, huzuiliwi kuja nyumbani mwa Bwana. Naendelea kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili akufanikishe na wewe usikose fursa ya kumtumikia Mungu katika njia mbalimbali ikiwemo utoaji. Amen. Sehemu ya pili, tumekuwa tukiweka sehemu moja matoleo ambayo hutolewa kwenye bahasha, mafungu ya 10, sadaka ya shukrani kwa yale ambayo Mungu anakuwa amekutendea, lakini pia sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Na ndio tunaagiza mtu kujiandaa kule, vyote uweze kuvitoka pamoja, ukawa na fungu la 10 labda, au na sadaka ya shukrani kwa wakati mmoja, na wakati mwingine pia unaweza ukawa na sadaka kwa ajili ya ujenzi au sadaka maalum inayokuwa imetangazwa. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa utumishi huu, Bwana akukumbuke, akutegemeze. Nilikuwa naangalia mwezi uliopita utoaji ulipanda kwa asilimia kadhaa, na ni maombi yangu tuendelee kupanda na kupanda, iwe mafungu ya 10 na matoleo mengine, ili Mungu endelee kutuonekania. Mungu akubariki kwa hayo. Wakati ninaomba, na wewe utakuwa ukizinenea sadaka zako kwa kumaanisha, ili Bwana aweze kukumbuka, akupiganie katika mambo yote, uendelee kufanikiwa kwa ajili ya mahitaji yako, lakini pia kuendelea kumtumikia Mungu kupitia mapato yako. Tuombe. Baba Mungu, nachukua nafasi kushukuru kwa ajili ya upendo wako na baraka zako za ajabu. Asante kwa ibada hii takatifu ambayo tumeshaiombea. Hatuna budi kuamini kwamba upo katikati yetu, Yehova. Zaidi ya hayo, ibada ukamilishwa kwa mambo mbalimbali, lakini makuu, Bwana, ni uimbaji, ni matoleo, neno lako na maombi. Angalia watumishi wako Bwana, tuendelea kuimbia, lakini angalia utoaji huu Bwana, na angalia Bwana neno na maombi yaliyo mbele yetu, vyote ukapate kuhusika Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, kama Haruni na wanao waliopewa dhamana na kwa Walawi sehemu yao, kuhusika na dhabihu za wana wa Israeli kati yao na wewe. Nami Bwana kwa unyenyekevu mkubwa na yaleta matoleo haya mbele ya madhabahu yako, uyatakabari yawe harufu ya manukato mbele zako, na hivyo ukawajilie wanao na kuwabarikia, ukiutetea afya zao, familia zao, vyanzo vya mapato yao, walikoajiriwa na kujiajiri. Nataka ulinzi wako juu yao Bwana, mifuko iliyotoboka, adui alaye, baadhi yashindwe, bali mkono wako Bwana uwategemeze watoto wako, kwa maana ulisema utaamuru baraka zitujilie. Adui yupo tayari kupinga, lakini sisi hatukubali Bwana, tukiamini ni wewe unayebariki, unayeinua, unayelinda, unayeponya. Kwa utumishi huu wakumbuke wanao, maana ulisema atakaye kutumikia Bwana utamheshimu. Naomba neema yako na baraka zako juu ya watoto wako, mamlaka zake zishindwe, na kila kiwacho kilichokusudiwa utoaji kwa utukufu wako na wokovu wetu na kushindwa kwa maadui zetu, ukafanye kwa kipimo cha kujaa na kushindwa hadi kumwagika. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni kwaya pamoja. Haleluya. Mwambie jirani yako kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Aliyefanya ni wetu, ni Mungu anayestahili sifa. Kama wewe ni mzima, hauna changamoto, simama ukamsifu Mungu, maana katika sifa upo uponyaji. Haleluya. Katika sifa unapokea kila hitaji lako. Haleluya. Vifungu vilivyofungwa na adui vinafunguka. Kama Paulo na Sila walisifu, milango ya gereza inafunguka. Hata milango ya gereza yako inafunguka kupitia sifa. Weka mkono juu namna hii, ishara ya kumsifu Bwana. Haleluya, haleluya. Twende sasa namna hii, twende na
namna hii. Nione kila mmoja amenyosha mkono namna hii, maana sifa ni za Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Majina maarufu lakini yote yalipita kando. Alikuwepo majitu yenye nguvu nyingi, hakuna wa kulingana namo. Goliathi alishindwa na Farao akapita, lakini shujaa ni Yesu. Wengine walisimama wakataka pinua jina lake, lakini walishindwa. Alibaki mwamba Yesu, hakufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu. Fanana naye, hakuna wa kufanana Yesu
changamoto nyingi, wakina Petro. Wengine walikata vichwa, wengine walipigwa mawe wakafa, wengine wakatupwa ovyo ovyo, lakini Mungu mpaka leo tunalisoma neno lake, tunawashuhudia mitume wale walioshinda. Weka mkono namna hii, mwambie Bwana, nimekubali kazi ya msalaba. Bosaka. Oh, tumekubali kazi ya msalaba, tumeoshwa kwa damu yako, tumekubali kazi ya msalaba. Baba, tumeoshwa kwa damu yako, tumekubali kazi ya msalaba. Kweli tumeoshwa kwa damu yako, tumekubali Yesu, tumeoshwa Bwana, mwambie Yesu tumeoshwa
tumeoshwa kwa damu yako. Asante kwa wema wako na nguvu zako. Wewe ni Mungu unayeweza, Mfalme Yesu. Tumeziona baraka zako na nguvu zako katika maisha yetu. Asante kwa uponyaji wako na nguvu zako. Wewe ni Mungu unayetosha. Asante kwa kibali chako. Anavuruga kuni ili kusudi Bwana tusifikie hatima yako. Tunakutukuza Baba wetu. Saidie Mungu kupitia ibada leo. Yesu kaonekane katika kila moja. Weka nguvu zako na mamlaka yako. Upe hekima ya kuvumilia na kuvumilia majaribu kama ya Ayubu. Yesu tusaidie Bwana, tuweze wenyewe. Upe neema na kibali chako. Weka ndani ya mioyo tutumie mioyo saburi. Maana kuna wewe ni mwamba wetu. Fanya uponyaji ndani ya kanisa lako, ndani ya maisha yetu, ndani ya huduma, ndani ya utumishi wetu. Weka nguvu zako Yesu. Kibali, tuachie huduma, tuachie karama, tuachie kazi ulizokaribia kanisa. Roho Mtakatifu msaidizi, simama katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Napiga kila roho zote za uharibifu, zikapate kushinda katika jina la Yesu. Tumeoshwa kwa damu yako, tumeoshwa Shangilia Yesu kwa makofi ya kutosha. Ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu. Ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu wetu. Amen.